thought. A little bit, I thought. Just relax, you know, I can make it. I'm a medicine. Oh, no. I don't know. That I mean, it's good. I'm sure. Quand il est venu, il est venu. Il est venu. Thank you. Thank you very much. Sawa mkuja. Karibu. Lazima sasa. Hizi ndio hiyo madiza. Sasa hivi ile iko clear, hii ndio nita receive kila kitu. Mwende. Alafu ni stand hii kile sasa. Ah, sawa. Hiyo ndio kila kitu. Hii vitaji sana yako ni hivi. Ni kama simu. Okay. Usipige madam. Usipige madam.